Hili nimeona hapa Kenya na kwamba nataka kukataza huyu Mr. Gachagua awache kupigana na Raila physical war. Kwa sababu gani? Gachagua amefunga bar zote za Mount Kenya. Hiyo ni shida ambayo unaletea watu wa Western na Nyanza. Kwa sababu nakumbuka vizuri sana, Wakikuyu ni watu stingy, hawajui kununua pombe expensive. Watakuwa wanakunywa pombe ya haramu, pombe ya 10-10. Alao washindwe na nguvu ya kiume waanze kutubeba huku Nyanza na malori. Wakitupeleka tuende wamalizie kazi yao ya kitanda. Hiyo Mr. Gachagua tunakuambia hiyo hatutaki hiyo kazi. Tumechoka na Wajaluo. Point number 2. Nasikia jana Raila amesema ya kwamba kuna video. Nani jebu Chefa akiwa kwake anataka pesa ndio amweke kuwe president. Tunasema tunaambia Raila usitoe hiyo video. Kwa sababu gani? Tunataka kwanza ukitoka huko maliliku umeenda urudi hapa Kenya tukupeleke state house. Ukishakuwa president, ukikuwa tu president hivi, mimi pia nataka kufanya kosa kubwa. Nishikwe niwekwe jela. Alafu chike Chebucheta na Gachagua tukutane nao jela. Tutapambana. Tutapigana hapo na nitawapea tocha. Kwa sababu gani? Hao watu si watu wa kufunga. Nataka wapeleke inda. Arutei kamiti, kamiti wanaza toroka. Wapeleke inda, lao mi pia nifanye kosa kubwa. Ujifanye nimefungwa hapo ndani. Nipatane na huyo Chebukati na Gachagua. Alafu hiyo wakati Ruto, Ruto naye upeleke Hague. Ruto ameshinda Kenya, anaweza niua hapo ndani. Yeye upeleke Hague. Lakini Gachagua, Gachagua managacheta na huyu nari Chebucheta. Hao nitapambana na hao huko ndani, nitawapea tosha ya kutosha. Tutafanya kosa hata watu 10 tupeleke huko ndani. Tupatane au tuwapee tocha ya kutosha. Asante sana. Right.